Nimepata majibu haya kutoka maabara. Ndio. Vipimo vinaonyesha mgonjwa wako ana malaria. Oh, sawa sana. Hivyo basi itambidi anywe maji kwa wingi. Sawa sawa. Ale chakula kwa wingi kutokana na hizi dawa tunazompatia. Ndio. Atakuwa anakosa nguvu. Sawa sawa. Pia na habari njema sana kwenu. Ndio. Okay, ni kwa msitu. Dokta, mimi ni mjamzito. Mr. No. No, no. Una furaha sana. Sana. Naam, dokta. Sasa? Ndiyo. Jinsi mlipokuja hapa wawili. Sasa? Nikawapokea hivi. Nilikuwa napenda niwapokee mpaka siku ya mwisho huyu binti atakavyojifungua. Wala usijali kusira. Sasa? Kwa sababu wanawake waga ni wavivu sana kuzuia kliniki. Sio kwa huyu, haki ya Mungu sio kwa huyu. Huyu binti nisipomwambia anaweza akanitoroka huyu. Amna shida na utakisi. Hai, asante. Afadhali kama umekuja. Umeletea mimi. Nakujua wewe mambo yako bwana. Kazi Salma, umeshauliwa kufanya mazoezi alafu hata ufanye. Angalia hapo, vyombo bado, nguo kama hivi. Hata kuosha. Umebakia mwezi mmoja lakini naona kama wiki kumi. Ndio ufanye mazoezi. Sasa, katika ile 1500, tumia 2000. Nyingine weka kule kule kwa sababu, wakati wowote mambo yanaweza kubadilika, unajua mwenyewe. Nilichukua 1000 nikanunua fagio la ndani. Si unajua tuna fagio? Fagio lenyewe ndio ile. Kwani unafanya mzaha na pesa sasa hivi? Unaona hivi? Sema tutafanya nini sisi akitokea matatizo? Eh? Asi nimekwambia nimenunua fagio la ndani. Wewe unataka nifagilie vidole au? Mbona uelewi? Thank you.
Samani, walio ni nani hapa? Ni mimi. Ni wewe? Unahitajika kwa daktari chumba namba 6. Nadhani umeelewa. Naam daktari. Nina kila sababu ya kutoa ofisini kwangu. Ndio. Kwanza nikutoe wasiwasi. Kila kitu kimekwenda vizuri na zoezi tumemaliza salama. Sawa sawa. Unapaswa kunisikiliza kwa makini sana. Ndio. Na unahitajika uwe na uelewa mkubwa. Sawa. Kwanza nikupe hongera. Umepata mtoto wa kiume. Nashukuru sana Dr. Podi. Asante sana. Nashukuru sana kwa kweli. Kuna jambo najua unalijua ama unalifahamu. Ndiyo. Kwamba ujauzito wa mkeo haukuwa tayari kujifungua. Hilo nalijua. Hilo nalifahamu. Ndiyo. Tulichokifanya sisi ni kumsaidia mkeo na kupata mtoto. Kwa kweli nashukuru sana. Asante. Asante daktari. Nashukuru sana. Kuna jambo kubwa la kuzingatiwa hasa kwa mtoto huyu, maana ni tofauti na watoto wengine. Ndiyo. Asipata uangalizi wa karibu inaweza kupelekea matatizo mbalimbali ya kimaumbile kama kutokuona ama kusikia. Na vile vile katika hii wiki ya kwanza mkeo watoto mruhusu, maana yake si nzuri sana. Lakini atapona. Atapona, kwani sio tatizo la kutisha sana. Ni matatizo ya kawaida tu. Dokta. Na mimi nina hela ya kufanya kitu chochote ninachotaka. Ndio. Ninaomba unisaidie kitu kimoja hivi. Na naamini utanisaidia. Sawa. Dokta, mimi naomba, nakuomba sana sana kutoka moyoni mwangu. Mimi nataka mtoto mzima. Wali utampata mtoto mzima. Dokta, hii ni hospitali kubwa sana. Wanakuja wamama wajawazito wengi kujifungua. Tumia akili yako, nguvu yako. Kwa gharama yoyote ile mimi nitakupa. Naomba nibadilishie mtoto. Mbisikiliki. Unafahamu kabisa kinikidogo cha sheria, desturi na tamaduni zetu. Mimi siwezi kufanya jambo kama hili. Naondoa uwezo wako. Dokta, wewe ni kijana. Wewe ni kijana. Pesa ndio kila kitu kwenye dunia ambayo mimi na wewe tunaishi. Pesa ndio kila kitu. Unaweza ukamchinja mtu na pesa ukapaka damu. Na ukatoka sadaka kanisani ama msikitini. Ipokea, sembuse wewe. Mimi nitakulipa pesa unayotaka. Najua kabisa dokta, wewe ni kijana unafanya kazi. Leo hii, hata ukistaafu kimbongongongo, itakuwa shida. Mimi nakulipa kimbongongo kabla ya kudaka kazi, na ustaafu kazi. Okay. Utanipa kiasi gani? 10 million nitakupa. Ongeza kidogo. Sawa, itakuongeza 2. Sikia, hili tusikwazane mimi na wewe. Hii ni kazi ya hatari sana. Ndiyo. Na hatarisha kazi yangu. Unajua hiyo. Nafahamu. Naomba niongeze 3. Baada ya hizo 2 unazoziongeza 3. Zile 5. Najua unafanya kazi kubwa. Najua kabisa. Lakini nisaidie. Nisaidie kwa hiyo 2. Tafadhali nisaidie. Sawa, unazo. Hapana, kwa hapa sina, sema ninaweza kwenda benki mara moja nikakuletea. Mara moja. Sawa. Kwa kipu naenda, na mimi naenda kufanya kazi yako. Sema nakupa dakika 20. Sawa, dakta. Dakika 20. Sawa. Okay. Mr. Jose, ni mimi alishindwa kuvumilia. Inakupaswa uvumilie. Wewe ni mtoto wa kiume, haini mipango ya Mungu. Haini mkosa. Dakta. Dokta, mke wangu ameenda sawa. Sasa miezi 9. 9 na siku 4. Leo dokta ananiambia nini dokta? In office, tunatakiwa tuongee mimi na wewe. Joseph. Ndiye kusikia mtoto kazaliwa na vitu viwili ama matatizo ya aina hii. Nini unachoshindwa kuvumilia?
Mpata nilicho kuagiza. Sasa hivi nina watu wengi wananisubiri. Samani, mimi naitwa Wali. Nakumbuka tulikuwa wote pale hospitali. Sawa kaka, nimeingia kwenye chumba cha daktari. Na nikazungumza kidogo na daktari akanipa taarifa mbaya kidogo ili nishtue na ikanilazimisha nikukimbilia kidogo. Pole sana kwa matatizo. Ameniambia kwamba umepata mtoto ambaye ana matatizo kidogo. Sababu ya kukukimbilia ni kwamba nina rafiki yangu. Huyo rafiki yangu ana NGO. Ile NGO inawasaidia watoto mbalimbali wenye matatizo fulani fulani kama vile wale wanaozaliwa na kichwa kikubwa, mgongo wazi. Nahisi hata wewe anaweza kusaidia. Yaani ninapohisi. Nikasema ngoja nikukambie, unajua mtu unaweza kuguswa. Kuguswa na mimi nigusa sana. Natamani ningekuwa na kiumbe. Angezaliwa mtoto aliyetengemaa. Sio hivi. Nitashukuru kama huyo mtu wako anayesema ataweza kumsaidia, ataweza kufanya hivyo kweli. Atakusaidia. Atakusaidia kwa sababu anawasaidia watu wengi sana. Sawa. Okay, sawa. Basi, samahani. Unaweza kunipa namba zako za simu kwa ajili ya mawasiliano na pia hata nikutumie pesa kidogo hapa. Kidogo tu itakayokusaidia. Haya, nitakutumia pesa kidogo, sawa? Na hii ndio namba yako. Cha msingi zaidi mimi kama unaweza kunisaidia mwanangu aende akafikie sehemu akawa salama, akawa safi. Nikawa na mtoto ambaye naweza kujivunia. Nitashukuru sana. Mungu atakusaidia. Sawa. Haya.
Hello? Hey, habari yako? Salama, habari yako? Unanikumbuka? Hey, mimi ni yule tulikutana hospitali siku ile unatoka na mtoto wako, nikakupa business card, nikakufahamisha kwamba mimi nina NGO, nina watu ambao na NGO ambao inashughulika na mambo ya watoto wenye matatizo kama alipo mtoto wako. Ndio. Nimekukumbuka bwana. Habari ya siku nyingi? Sisi hatujambo. Mtoto anaendelea vizuri tu sasa hivi. Tena ndio anatembea. Kweli anatembea? Sawa, sasa tunaweza tukaonana, nina mambo kidogo muhimu nataka tukae tuzungumze tuone tunafanyaje. Unajua uliniambia kwamba una mazingira magumu kidogo, nataka niangalie namna ambavyo naweza kukusaidia. Hamna shida. Nitakupigia basi muda ukifika. Asante sana. Kila mchezo anacheza yeye, Kalata bwana. Kila mchezo anacheza yeye, wakati mtoto wako amenisumbua hapa kuanzia asubuhi, ndio kimelala sasa hivi naanza kusaka. Sijapika hata kupika. Mbona mapema hivi? Nimekuja na nini? Nimekuja mara moja tu, nataka nitoke alafu niondoke mara moja, nimekuja kubadilisha nguo. Unajua nini? Unamkumbuka yule jamaa ambaye alitupa hela wakati ule? Yule ulinisimulia. Sasa yule bwana leo kanipigia simu. Ameniambia anataka kukutana na mimi. Sasa hapa ndio nataka nifanye haraka ili atakaponipigia tena tuweze sana nielekeze wapi na kukutana naye. Kwa hiyo hapo nimekuja mara moja. Naenda kujiandaa alafu naenda nikamcheki. Mama, furaha kodi. Yule nini? Sasa sio naenda kuongea naye. Mimi naamini tu mambo yatakuwa mazuri. Wewe si unajua. Sio muda mfupi sasa tutaanza kukaa vizuri, unajua? Na namba zake za simu kana. Simu za pembe gani mwa simu yangu mimi mwenyewe. Kama nimepoteza simu, haki ya Mungu. Simu sana.